Joko wat kana mone taro yomara wense ya Kenya sorongoro agusi wanabara ikuru wa sorongoro igani kwa babu uligo kubeka siyasa chiyabo kando ilio kwenye kiyabu na nkole tabare omorembe na magendero asaba na inchi andiganya rakoba kwa ukwano wa chinsia mwaga tiyabo South Mugirango chinga kiyo mwara wense ya Kenya amo nabara ibande banya rakoba wikirana ilio chaki anakoyore miradi au ya magendero nivana nyakundi na mange. Aseri tukuria gata tobono, ase tareo maraibuense Dr. William Ruto imeagusi, niga haba sege tiraba Kenya gochamo na kwari ganyo bomo no morembe gati abo, eriogo sikense ya Kenya bosio. Wego niga haba pori ya baraikobeka siyasa kando na gochamo, eriogo ene kiangango kwa rabaraba na inchi ya magenderogo sengo ikirani ya bare chira chiribabari ya ritaba Kenya. Nafika wakati ambapo umoja wa taifa letu la Kenya, maendeleo ya taifa letu la Kenya ni ya muhimu kuliko matakwa ya viongozi, kuliko mirengo ya vyama. Sisi wote nimesema tuungane ili tuweze kufikia malengo ya umoja, ya maendeleo na ya kupeleka Kenya yetu mbele. Kukuwa na chinga kiechecho imea South Mugirango, nigo mgova na we county ya Kisi Paul Simba Arati amo ira neiri umaraiwense Dr. William Ruto ngambi ya mono aso kwa ndra koreta ba Kenya mo asa ba choreta ba waziri kuruwa so mrengo bu Azimio. Lakini tumekubaliana kwamba mheshimiwa rais lazima aongoze hii inji ndiposa izizame. Unajua juzi karibu tuanguke zote. Lakini kwa sababu amehakisha kwamba serikali ameiweka pamoja, ndiposa akachukua ya Kinambadi, Joe, Oparanya, na mimi pia katika ka... Woi wabara ikorua gusiba kurua unumo bungo South Mugirango Silvano Sosoro, nigo barire irabuna mbachi gochamo gosemba chikopeka siyasa chiyabo kando na gochamo buna umogusi erio kwene kiabuna ngoko irabaraba na inchi bagusi ya magenderero. Sisi kama jamii ya Mkisi, hata sisi tumeamua kushikana sisi wote. Sisi wote. Kuanzia governor wa Nyamira, governor wa Kisii na viongozi wote. Tushikane ndio tuweze kujenga Kisii County na kila mahali. Mwerio ni gobara ikorua gusiba mborio muraibu ense kubeka siyasa ensemo na kogendra kubareta ba Kenya amo na ni gobari re iranga mba chukumo sira kwenye kiabuna ba Kenya mbabu atobomo. Mheshimiwa Rais, wewe tengeneza serikali na sisi tutasaidia wewe. Na hii mambo ya mbele tutapanga. Tukifika 2027. Mimi pia nataka niungane na viongozi wengine. Niseme tutashikana pamoja. Hii safari ambayo umeamua kushikanisha wa Kenya. Hata sisi tuko ndani. Nivana Nyakundi, Etaya TV.